Vijana wengi wanataka kuanzisha biashara ya nafaka, lakini wanashindwa, na kushindwa huko kunatokana na uoga. Wanadhani kuwa ili uweze kufanikiwa kuanzisha biashara ya nafaka inabidi uwe na mtaji wa mamilioni ya pesa. Hiyo sio kweli. Kwenye kipindi hiki nitakueleza jinsi unavyoweza kuanzisha biashara ya nafaka kwa mtaji ambao ni chini ya Laki8 au zidi Laki8, na ukaweza kununua vitu kama mchele, maharage, unga wa sembe na kadhalika, na kuwaridhisha wateja wako. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola wa Tan Business Channel Online Television. Karibu. Sasa hebu tuangalie hatua 4 ambazo inabidi upitie kama unataka kufanikiwa kuwa na biashara ya nafaka yenye mafanikio kwa mtaji mdogo tu usiozidi shilingi Laki8. Sasa hizo hatua ni kama zifuatavyo. Hatua ya kwanza inahusu eneo na mpangilio, au kwa Kiingereza wanasema location strategy. Sasa hii ikoje? Kuhusu eneo, usikimbilie kufungua store, soko kuu au stendi kama mtaji wako ni mdogo. Kodi huko ni kubwa na ushindani ni mkali. Badala yake, lenga residential areas, yaani mtaani kunakoishi watu wa kawaida. Tafuta frame au hata baraza kwenye eneo ambalo lina familia nyingi. Biashara ya nafaka inategemea watu wanaopika kila siku. Faida ya mtaani ni kwamba kodi ni ndogo na inaweza kuwa hata 30,000 au 50 kwa mwezi, na unajenga uaminifu na majirani zako haraka. Hatua ya pili inahusu masuala, kwa Kiingereza wanasema inventory au wengine wanasema stores. Sasa hii inaelezea kitu gani? Kosa la wengi hapa ni kutaka kuuza kila kitu. Ukiwa na mtaji mdogo, usinunue ngano, ulezi au choroko ambazo zinatoka mara moja kwa wiki. Wekeza pesa yako kwenye vitu vitatu vikuu. Kwanza ni mchele wa aina 2 tu, yaani super na wa kawaida. 2 ni unga wa sembe. Huu ni chakula kikuu, hautakiwi kukosekana. 3 ni maharage. Chagua aina moja pendwa eneo lako, mfano njano au uyole. Hizi ndizo bidhaa zinazokupa mzunguko wa pesa, yaani cash flow ya kila siku na kulipa kodi na kula. Hatua ya 3 inahusu mchanganuo wa mtaji wa biashara ya nafaka. Kumbuka nilikwambia kuwa Laki8 zinatosha kuanzisha hiyo biashara. Sasa hii nayo ikoje? Sasa hebu tufanye hesabu. Je, unahitaji shilingi ngapi kuanza level ya chini? Hapa kuna makadirio ya haraka kwa bei za soko la wastani. Kumbuka bei pia hubadilika. Kwanza ni kodi ya frame au mtaani. Sasa hii ni miezi 3 na kila mwezi shilingi 50,000, sawasawa na Laki1.5. Halafu kuna kununua mzani wa digitali ambao ni kati ya shilingi 40,000 mpaka 60,000. Halafu kuna kununua mifuko ya vifungashio, hii ni kama shilingi 10,000. Sasa mzigo wa kuanzia, yaani stoku ya nafaka, kwa mfano mchele unanunua gunia 2 ambapo ni super au wa kawaida, hii inakuja kama Laki4,80. Unga wa sembe unanunua vifuko vya kilo 5 au kilo 10, hii inakuja kama Laki1.5. Halafu maharage gunia 1, hii sawasawa na Laki2. Sasa hapa utaona jumla ya stoku yote inakuwa ni Laki8 na 30,000. Sasa ukijumlisha hapo, unaona kwa takriban milioni 1 na Laki1 unaweza kuwa na store iliyojaa na kuanza kuuza. Kama huna hiyo yote, anza na nusu ya mzigo huo. Anza na gunia 1. Muhimu zaidi ni kuanza. Hatua ya 4 tunazungumzia siri ya jinsi ya kupata faida kwenye hii biashara. Sasa ngoja nikueleze. Sasa hii siri ya 4 inahitaji uwe na kalenda.
Hapa ndipo matajiri wa nafaka wanapotengenezwa. Faida ya rejareja ni nzuri, lakini faida ya stocking, yaani kuweka stoku kubwa, ni nzuri zaidi. Jipange kununua mzigo wako mkubwa wakati wa mavuno. Kwa mfano, kati ya mwezi wa 6 mpaka wa 8 kwa mikoa mingi hapa Tanzania. Gunia la mahindi linaweza kuwa gharama yake shilingi 40,000 wakati wa mavuno na kufikia mpaka 90,000 miezi mitatu tu baadaye. Hata kama una mtaji mdogo, jitahidi kutunza angalau magunia kati ya 5 mpaka 10. Weka pembeni wakati bei iko chini. Hiyo ndio super profit yako. Sasa hizo ni hatua 4 ambazo nimekueleza, na kama ukizifuata sawasawa utafanikiwa kuwa na duka la nafaka lenye faida, na utalianzisha kwa mtaji mdogo tu, huhitaji mamilioni ya pesa. Sasa nina wito, kati ya hizo hatua 4 nilizokueleza, ipi unafikiri imekuvutia au ipi unafikiri ina changamoto? Sasa kutokana na haya masuala mawili, unaweza ukaniandikia kuelezea changamoto ambazo umeziona au umevutiwa na hatua mojawapo kati ya hizo na uko tayari kuanzisha biashara, ikiwezekana hata kesho. Na mwisho, swala la subscription. Subscribe huduma zetu ili uweze kuona vipindi vyetu vya Tan Business Channel vinavyotolewa kila siku saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kabla hatujamaliza, nafikiri kuna umuhimu wa kuongelea changamoto mbalimbali pamoja na suluhisho kuhusiana na hizo changamoto. Haya mambo yakoje? Sasa kuhusu changamoto, inabidi uwe makini. Biashara hii ina adui mmoja mkubwa, nao ni wadudu na unyevu. Sasa vitu gani unatakiwa ufanye? 1, hakikisha store yako haina unyevu chini. Jaribu kuweka mbao au pallets. 2, tumia dawa za asili au za kisasa zilizothibitishwa kuzuia dumizi kama utakaa na mzigo kwa muda mrefu. 3, kuwa mwaminifu kwenye vipimo. Kipimo cha debe au kilo kilichojaa vizuri ndicho kitakachokurudishia wateja, hata kama bei yako ni juu kidogo kuliko jirani zako wanavyouza. Sasa kabla sijahitimisha, nataka kukukumbusha tena kuwa kuanzisha biashara ya nafaka huhitaji kuwa na mamilioni ya pesa. Unaweza ukaanza hata na gunia moja la mchele na ukatarget wateja ambao ni majirani zako, na ukaanza kuwauzia huo mchele polepole, ukaanza kupanua biashara yako. Kwa hiyo sio lazima uwe mamilioni. Unaanza na gunia moja la mchele au na gunia lingine la maharage, unafunga vizuri, yani ni packaging, lakini sasa hakikisha huo mchele uwe wa quality ya hali ya juu na hata maharage ya quality ya hali ya juu. Sasa majirani wakishaona vitu vyako ni vya hadhi ya juu, watachangamkia biashara yako, na ndivyo utakavyoanza. Usiwaze mambo ya kuwa na mamilioni ya pesa, sijui uwe na frame yako ya duka na vitu kibao ambavyo vinahitaji pesa na wewe huna. Hivyo ndivyo utakavyoanza. Naona niishie hapo. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Asante na karibu tena. Kuanzisha biashara.